Okasusu. This woman narekei dimwere mukada idagia kurora susu aya Okasusu wa Pasca. Amen. Ambia jirani yako, we are a community that God will sustain. Uyu mama, when I was ordained a pastor, she became my first friend. Itana sema ni nawakamau dabete kweda na noyo. Silio. Dio. And this woman has been my happiness when I was serving in Gatundu. Just like Wakamau was my happiness when I was in Githunguri. Na huyu mama tulipendana sana. Ha, mpaka nikatafutia kijana yake. Kijana ya msichana yake. Wacha waambie, akora guoku. Atutu. Mwanake akora guoku. Gataro. Tikatafutia yeye njia tu hivi. Mtoto wa msichana wake akaenda Qatar. Na he is a very hard working young man huko kwa sababu ya kupenda huyu mama. When we love these people, there is a unique blessing that comes automatically, especially kwa mtu kama mimi mwenye hana wazazi. Biringi naye wambie hi guys. Asadi. Wambie hi guys. Hi guy. How are you? Hi. I am blessed. Blessed. Kirikia kuhuja. Ikaria gitegia pastor. Na mutumio yudari kiru kigia dehagira. A dehagiro guku. Amen. Rewo mudhi. Girorera maniu magithigithu. Maraho roisi. Maraho roi gire ni Liverpool. Leu geo nerosio gathufu. Aha. Natoduma ira. Okasusu uhe ofia yako inuka. Pigia Yesu makofi mazuri. I am raising a giving church. Susuruga mohe ofia yako inuka ni mwanake osio. Nia heo tigiti. Mpigie ni makofi mazuri. Amen. Nuhu kibina bia. Dura he susu bia. Walina susu bia dura. Dugia dia gari. Ya jiroge James. Muduwata weda gia gari. Nia heo bia. Dio he susu bia jiroge. Jiroge na dura meda gia gari. Hii kanisa. Iko na mabazu. Thank you pastor. Pastor na kenia he. Susu. Ine susu. Ine. Susu kuthe ukali. Susu ine nwa heo pesa iki. Ah. Eni. Susu ni heo bia au meko na giri 10. Amen. Ine ni heo iki. Susu ine ati no kugetha. Ine. Takwira ma. Ah, papasi yuyu. Ehe. Eh? Eh? Pia susu pesa. Pastor Julius. Eh? Peni susu. Ine jo modia. This is so good. I'm raising a giving church. Ah, yo, mister. Let us bless that woman. God will bless us. Amen. Hata mkibariki mimi nikose kuhubiri. Hiyo mni mahubiri mmefanya. Tarurama, Jose. Ah, God bless you. Eh? Ine susu. Atino kugetha. Ine. Look at the Gorina Susu, the river of worship. Thank you. Ah, Wakifadi, we go on. I don't know. Ina. Eh, no, make sure no ato inera. God bless you. Eh, in a judges. Eh, etago judges mahogany. Osio. Ginyakioro kugomor na kirade to iguru. Nemudu Osio. Edagia bao. I am so happy. Inema. Penny Susu Pesa. Inemudu Yugiam. This is what God commands. Na hiyo ndiyo kanisa yenu. Ambia mtu hiyo ndiyo kanisa yetu.
na kanithaini ngai ahete athuri mena mutwe mwega kihara ene kamwire ino yona kanitha yo mukiuma na ndiretigiro amen kanitha yo mukiuma ndiretigiro tazande kura yetiriri andu marauma naku magero ati ni kanitha wa pastor ben ucio ne tumui ona matiwe nini ucio ne tumui thank you god bless you urira ya dwario the marathi masusuru hirwega amen so so dagite kapau Julius ni laiki ya lido. Amen. Mungu akubariki. Murage no alora susu. Oh, good. Rugama murage adu amakuhure ruhiru wega. Pigieni murage makofi mazuri. Amen. Walimozin, rugama.